Guys, tuko tunashuti mgeni wa kijiji. This is the best ever you've seen before. Trust me. This, I got my team right here. Niko na timu yangu. Kama mnavyoona, anaitwa mwenyekiti. Eh, tuko location season moja tu ya mgeni wa kijiji. Hakuna nyingine zaidi ya hiyo. Yeah, tuko season 3. Naomba uangalie YouTube na usubscribe. Ya mama Kombo amekuja kwa kasi ya hatari. Kwa kasi ya ajabu tunataka kufanya yetu. Watu wamependa sana mgeni wa kijiji. Comment kama zote mgeni wa kijiji. Sasa tupo kwenye muendelezo. Tumekuja kwa kasi mpya, hali mpya na nguvu mpya. Yeah. Oya Fatuma, njoo ambie watu unafanyaje kwenye mgeni wa kijiji. Miba imenichoma. Miba imefanyaje? Jamani tupo tupo. Hiki ni chakula sio nguo. Mimi na begi langu la nguo sio chakula hiki. Yeah. Hatuwezi kuja location na mfuko kama huu. Yeah. Jamani tupo pamoja. Yeah, okay. Mimi ni mgeni wa kijiji. Yeah. Mkae tayari kwa mkao wa kula. Okay. Na mkae mfikirie. Yeah. Kuna nini? Yeah. Tuko nikitotokea. Nini kimeongezeka? Why? Wanamuita bibi Fatuma. Fatuma, begi lako chukua mwenyewe bebe. Wanabeba. Ni bebe? Haya, sawa. Nakubali. Guys, tuko location kama nilivyowaambia, niko na my team. Oya, oya, tuze tu ni. Sabi njoo basi. Tunaenda huko mbele. Niendelee na safari. Tunaendelea. Pandeni ule mlima pale. Mlima. Mshika pandisha bonde. Alafu mtaingia kwa hivi ndio tunaenda tunawaita wale bodaboda wanakuja kuachukua. Ya, huyu ndio director na shoot mgeni wa kijiji. Hebu mwambie mgeni wa kijiji umejipangaje kama director msimu wa 3. Mgeni wa kijiji ni bonge la series kwanza. Yaani bonge la series kupitia Ruta na kupitia timu yake nzima ya wasanii kiongozwa na mimi pia director. Yeah, usiseme na mimi ya, director. Director Sabi. Yeah, director Sabi. AKA Sabi Love. Yeah, Sabi mapenzi. Mwanangu sana kimwanya. Kaeni mkao kula cause kwamba kuna vitu vingi sana. Najua watu tuli disappoint lakini tumerudi tena kwenye leli, naamini hii ni kitu kikubwa mnachokipenda. Tumewaletea timu ni ile ile, waigizaji ni wale wale, director ni yule yule. Story tunaendelea pale tulipoishia. Tunaombeeni sana tulipowakosea mtusamee. Tuendeleze majukumu, tuendeleze ukubwa wetu kama mlivyokuwa mnatupa, tufike zeni mbali mbali na mbali na mbali na mbali. I love you guys. Yeah. Yuko single guys, yeah. So if you want him, jamani ndugu yangu namsia aoe hataki. Ana mwaka sasa hivi wa 64. Mwaka huu naoa kaka, mwaka huu naoa. Jamani kama uko single so nitumie namba yako hapo chini alafu mimi nikupe huyu mwanaume. Mwanamke yote atajibu. Akudirect chumbani. Mwanamke yote atajibu mwaka huu namuoa. Okay. Oa. Oa Baise, kwa wapi mbona anatokea? Oa Baise. Mbie mimi sitakumwacha mtu nyuma bwana. Timu yangu yote nataka tuondoke kwa wakati mmoja. Gumbwa. Yeah. Nimetangaza mwaka huu naoa. Yeah, mwaka huu Sabi, director Sabi anapata mchuchu. Yeah, naoa. Kwa anaoa. So wakati huo huo mgeni wa kijiji anaenda kuendelea. Wachawi mashororo. Wachawi mashororo. Sio masalo, mashororo. Mashororo tumeingia. Tunamuita Baisa, tunamsubiri Baisa. Wachawi mashororo. Hatumwachaki mtu nyuma. Mgeni wa kijiji season 3. Yaani hapa kama unavyoona jamani, unaona si shororo eh? Tozi. Mashallah battle, Mashallah battle, wack a battle. My command of defense. Mwaka huu au amedondoka, maana kijiji wanaanguka sana kama ni. Tutaua mtu. Tutaua mtu. So guys, let's go. Me na Angel naona tunasubiri mtu ambaye ajisubiri. Aye, wanda wao mengia. Guys, we got now battle. This is Mama Kombo anavua. Sitaki kumchunguria. Simchunguri. Yeah guys, mimi napita tu simchunguri mtu. Watu wanavaa za nguo hapo, nimeona tu nijiangalie mwenyewe. Nikisema. Hapo mbele tunaenda kushutia. Wewe twenzetu mdogo mdogo. Twenzetu. Mimi hapa. Mimi nakujua. Najua. Najua afya zenu mama zangu, wala msijali. Guys, tuko mbali sana. I need support from you guys. So mgeni wa kijiji season 3. Jamani, hey. Hii ni series jamani. Ninaposema series ule mzee anapiga watoto. Why? What his son do for him? I don't know guys. So I'm tired. Wambieni hao aje jamani. Jua kali, right? Jamani,
Mgeni wa Kijiji season 3. Tumekuja kushoot and tuna shoot. Tunakutana na wana Kijiji live na Chenga right here. Dokumenta. Malaba. Oh, vipi hapo? Amekaa. Fresh wanangu. Malaba. Guys, this is village, right? Tupo wana Kijiji wale wanalima. Watu wanalima. Guys, I'm tired. Right? Tired.